Oh, nani aliroga wamama? Oh, wamama mmeelekea wapi? Oh, wamama mmerogwa na Pastor Ezekiel? Oh, wamama mmekuwa brainwashed na Pastor Ezekiel? Oh, nani atokoa wamama wa Kenya? Nani alisema? Nani alisema kilicho ndani ya Pastor Ezekiel twakielewa vizuri na mtatufuata nyuma nyuma. Haya, kilichoturoga ndicho hichi. Tusharogeka sisi. This is my plan. Najenga hospitali. Hospitali inakuwa private wing na public wing. Wing ya wamama na watoto itakuwa free. Nani anawalipia maternity? Wewe ambao umekuja kwa private wing, si unaugua malaria wewe? Si utalipa 1030 ukishapona? Malaria kutibu ni 1030, si nyinyi ndio mmependa hiyo? Lipa 1030, mama wa Kilifi atapona malaria bila kulipa. So that those who will want this kind of first class hospital will help Kilifi people. In a span of 20 years, hawa watu, watoto wao wamepona, wamama wamefanikiwa. In 20 years, hawa watoto nimefikiria vile wanasoma through bursary ambao church inapeana. Tutakuwa tumeondoa umasikini Kilifi. That one you don't need to talk to the government. You need wisdom. Sababu yule mtu ambaye anapenda vitu vya utajiri, apendi hospitali ambayo analipa 1500. Anapenda akifika vile umefika na anaumwa na kichwa, mweke kwa wheelchair. Welcome, please. Welcome. Mweke kwa wheelchair. Anasikianga vizuri, kwanza ushamvalisha zile nguo za kutibiwa. Hii wheelchair ya kutoka hapa mpaka kule ni 1500. Wewe nenda kwa hizo hospitali. Kuna mtu anaelewa naongea ukweli? Hiyo wheelchair ni 1500. To book a bed is 40,000 to 60,000. Then you need your personal doctor to attend to you. Na uko na namba yake. Kitambo ni kuhudumie hivyo. Na huyo amekwama school fees. Nishalipa school fees ya huyu mtoto wa Kilifi. I will give you first class service hospital, but you will cater for the treatment ya watu wa Kilifi. Sababu hawako kama wewe, na sitawaacha wakufe, na sitawaacha waugue. But you know, good hospitals are making money, but you don't see where the money goes. Hiyo ndio maana niliuliza swali siku moja mwanangu. Tutachunguza. Hii kanisa iko na pesa nyingi. Imejenga hii, imejenga hii. Mumechunguza mkajua ni hivyo? Imepata pesa nyingi? Imejenga? Nendeni mukachunguze nyingine ile ambayo imepata pesa nyingi na hamujui zimeenda wapi. Haijengi. Hii mmeona inajenga mpaka ukaja kuchunguza. Sasa ukimaliza, nenda kwa ile pia ambayo iko na pesa nyingi na hamujui imejenga nini. So that we have a fair gameplay. Mimi unajua vitu yangu wanaweka wazi. Nimesema nitajenga hospitali nzuri kuliko Aga Khan. Amen. Hii Coast General Hospital kubwa kushinda hiyo. Nishaitengea hospitali. Amen. Land 42 acres iko. Lakini nitajenga wing ya watu wasiojiweza. Ili akija ni mjamzito. Pikipiki hana pesa ya kulipa. Chakula hana. Mtoto yatakana ende secondary na amepata 410. Hakuna secondary anaenda. Kama yule alikuwa ananiambia pasa, nimeenda kwa mbunge wangu, nimeenda kwa MCA, nimeenda kwa governor, mnakumbuka? Yule ameenda shuleni. Huyu mtoto akija, nione mtoto wa Kilifi, wa Turkana, wa wapi amekwama. Hapana. Ikiwa hii sadaka yenu najenga nayo na ninasomesha watoto wengine. Hata pesa yenu ya hoteli itasomesha watoto wengine pia. Piga makofi hata kama utaki, lakini utatoa. Si kuna watu ambao wanapenda mahali ambapo akiamka asubuhi anaenda kwa balkoni, mahali ambapo anapigwa na upepo mzuri wa Mombasa. Nimekujengea pale mzuri sana. Itahudumia hao watu ambao wanafanya hiyo kazi. Lakini ukiona nimetoa pesa, mtoto kama huyu anaenda university na ana, ujue ni ukipigwa na hewa, huyu anasoma. Nini mami? Uishi sana. Sijui nisemeje yani. The way this man recognized his purpose in this world, in this earth, in this country, it is on another level. And above all,
He never play it weak. You know why? Leadership is never given. A battle is involved to take over the leadership. So ask yourself, as I ask myself, what establishment have you done in your life or in my life to come up a victorious person? So what thought do we need to tame? What habits do you need to overcome? And what battles are you required to win? Because the reality of this life is that we hear more no's than we hear yeses. Na kwambia ukweli, watu wengi pale nje ni wa kushusha wenzao chini. Yani kama wewe una qualities za leadership, jiandae. This is not a bed of roses. Eh? Get ready for the bullets and tough bullets, but never give up. People will call you by your situations, but refuse to sign. Kama vile pasta, alika vile ngangari yani. Alirushua mishale huku kule, lakini alisimama ngangari. Do not be silenced by people that don't know your story. Don't agree that. Can you imagine everyone moving, but you are stuck? Imagine that. It's time to step up. Time to tell our children the truth, yeah? Time to protect the upcoming generation. Time we tell our children what is there to escape poverty. It's time we watch and check the great leaders with great vision and embrace them. Si mtu akisimama hapa kidogo tu ako na vision fulani, nyi mwampuzilia mbali, mwampeleka sijui kotini, sijui mwamfanya nini. Hapana. Hapana wa Kenya. Eh? Nanyi wanawake, ni wakati sasa we stop mambo ya kutegemeana. Wakati sasa wa kusimama na jamii zetu na kuelekea zile opportunity ziko mbele yetu na kuzitoa. Vipawa kama hivi, vision kama hizi, mwataka zitwaliwe na kina nani? Ni kweli saa hizi nchini mwajua wengi tumeambiwa sisi ni wafuasi wa Ezekiel. Ni kweli? Wangapi tumesikia vile? Comment pale chini ni wangapi? Oh, Ezekiel ni wa wamama. Oh, wamekuwa brainwashed. Oh, wamama wamekuwa brainwashed na Ezekiel. Let me tell you, liwalo na liwe. Let's grab what can help us. Let's take our place on the table. Tujifunze na tujiulize. Tukienda saa hizi ni legacy ipi tutaacha nyuma yetu. What difference, if any, your absence will make? Watu watakutambua vipi? Utakuwa na impact yoyote? Kuna story zako zozote watacho wakisema juu yako? He is living God's purpose. Mungu amuinue vilivyo. Na tukubali nyota. Kwani mlikuwa mataka mavueni isimamishwa na nani? Kwani kuna mtu mwingine mlikuwa mataka inue mavueni? Kama Mungu alipanga ni huyu, ni huyu. Kama kuna mwingine, basi ajitokeze tumuone na nia zake za kuinua pale mavueni. Kwa hivyo Mungu akileta kipawa mahali fulani, msianze kukikataa hivi hivi, hapana. Hiyo sio njia mwafaka. Mapasa mkae chini muone kama hiki kipawa ni cha ukweli, ni cha uongo, cha danganya. Na kama ni cha ukweli, mnakikubali. Ndio tusonge mbele. Tuinue watoto wetu. Tuinue jamii. Mwataka Kenya inuke mwaka gani yani? Mimi sina mengi. Kwa heri, Mama Radi.